Give me a love. Me and you, nothing no other. You the only one, baby, can you be leader? Whatever me, no give. Oh, I can't forgive me, in a focus. Be ready when the cause, I see me go post. The time you want, you the on the touch. Oh, but you me out of your bone to hush. Me now, me now, I, me now. Say, me now, me now. Me now, aye. Ladies and gentlemen, Kele G. Me now. What do you want for your Kele G? When you love, all right, Kele G. Sugar baby, let's go. Karibu sana kwenye chache show. Please, you may settle down na kambili tatu to get to jua. Kele G. Nam. Karibu sana. Nimekaribia, bro. You're a musician from where? Kabla tuende mbali. Kutoka Mombasa. Ah, kwa hivyo tuzungumza Kiswahili. Kabisa. Kiswahili mimi na ki. Na kimanya. Kelechi nani huyu? Kelechi ni mwanamuziki. Aha. Kelechi ni graduate wa IT. Ate? I'm a fashion designer. Aha. And I'm a music producer as well. Ulianza muziki lini ndio tumjue Kelechi zaidi? Mimi nimeanza muziki 2014. Aha. Yeah. Umeweza kufanya nyimbo ngapi tangu 2014? Niko na, let's say, album kama tatu hivi. Ni changamoto gani ile iko Mombasa ambayo wale wasanii hawafiki kiwango cha hao ambao wako Nairobi? I think kitu iko ni kwamba they don't push. Mm-hmm. Unajua? Msanii akipush muziki wake vizuri, lazima a presenter from somewhere else at I'm noticed. No. But if you ain't pushing, hakuna venye utakuwa noticed. So how do you expect a presenter from Nairobi to air your work wakati hupush? You are yuezi. So I think kitu wana lack ni kupush. Kwa hivyo wewe umekuja na ile tofauti. Yeah, I want to do that. You want to be the Mombasa 001 musician. Yeah. Ambaye atatambulika kila pahali. Kabisa. Kutakia kila laheri. Ni wimbo gani utatufanyia ambao ni wimbo mashuhuri kabisa leo? Nimechoka. Mko tayari tusikie wimbo? On the Chachi Show, thank you so much for watching Chachi Show. See you next weekend, God bless you. Kelechi!